Niingie kazini watu wangu wa nyumbani, last week ilikuwa more fire hapa. Sisi pekee red team ndio tuliwakilisha. Shafi alipata sufuri kwenye. No, I was told by the producer of the show that finally DNG kuja alipata leakage. Kumbe aliiba. Uongo. DNG bro, you need to be focused. Shafi, you said 2020. There's no stealing. We must be also objective. Be objective. So you steal? No. Just win. No stealing. How do you sleep at night? Skia Shafi. Tonight's game. You steal chicks. You steal in the show. Bwana haribu. Okay. Tonight's game is called the Smash Marry Kill. We played it many times, so it's a very simple one. You just have to tell us out of the options, each of you, who would you smash? Marry. Who would you marry? Mm-hmm. And who would you kill? Okay. All right. Mm-hmm. So we start with and you. We're playing with a twist. You forget. We're playing. It's 2020. Everything has a twist. Bas. Because all these games we played them before. So here, we, you know, before we played with 60 seconds, but no, there was no timer. Remember, guys, as used to be sitting here. No. Sai, it's 30 seconds. Make a decision. Move on. Take it. 30 seconds. Ikiisha, Kalonja na kupigia buzzer. Zero. Bas. Na ukipita unapata ile ting. Uko tayari, bro? Niko ready. So I'll give you the go cue, Kalonji. We have three options for you. Isn't it mzuri sana, Shafi? Lola Hannigan. Joy Mutengi. Tracy Wanjiru. Who do you smash, marry, kill? Well, Tracy, marry. Lola, yeah, pili. Alafu yo mgene kill. All right. Speedy, speedy. Aya basi tuingie kwenye Arrowboy. Yeah, yeah, yeah. Your options. Kwenye amungu ni kauntia 30. So, sasa ni Kalonji, ajafinya play. Aya. So, I'm back on the 10 points. 10 points to you, 10 points. Uko saa, bro. Asante, asante. Uko saa. Aya. Your options, Arrowboy, are mm-hmm. Sanepei Tande, mm. Habida, and Nana Owiti. Unaoa nani? Una kill nani? Okay, Habida, nampepete, nampiga pete one time. Mari. Sanepei. You are lying, baka vitu zinaanguka. Sanepei. Sanepei, tunapita nayo. Smash. So would you obviously kill Owiti? Owiti. I don't like to qualify. I don't know. I think it makes sense. It makes sense. Really, my former boss, manze, mtu wa former boss, unaanzaje kunga? Afadhali kunasema, hebu niulize hiyo swali. Shafi, haya, Sanepe Tande. No, hiyo ya former boss. Former boss utafanya nini? Utafanya na mlaga? Utafanya nini? Tulikosana? Bro, pia mimi ndakosana. Amika mbili. Ntawasha moto wapo ndani. Tukosana. Bro, tukosana kwa mbusa. Nama niwache rubber stamp. Unachomba. Ndandika, I was there. Tuingie sasa kwa Hope Kid. Yeah. Hope Kid najua umeokoka lakini usiogope hizi vitu naelewa. Mm. Your options are mm-hmm. Femi One, mm-hmm. Nadia Mokami, mm-hmm. and Victoria Kimani. Mm-hmm. We? Smash Marry Kill. Victoria Kimani, tunaoa eh? All right, marriage. Tunaoa. Nadia tunamaliza. Unapiga. Maliza, kill. Maliza, oh. Kill, yeah. All right, unajua kumaliza, inaweza maliza. No, no, tuende wewe. Tunamaliza alafu nyingine. Tunapita naye. Oh, Femi One. Hizo ndio size zako. Femi One. Umejua kitu moja naomba demo wa Hopkin. Wote anapenda wale wabiki kumliko. Nadia amefail kwa sababu ya mdogo ni mdogo. Kwa hivyo ujamaa anakuanga aspirational. Yes. The shorter the monkey. Lakini siwalizema nafasi ya dereva ni ile ile. Haya. Haya. So Kalonja kuna kadi yangu, acha nisomee watu wangu nyumbani. Noti Flow. Mhm. Corazon Kwamboka. Mhm. Annelisa Mungai. Annelisa Mungai. Muigai. Annelisa Mungai. Unajua majina tena? Noti Flow. Mhm. Corazon Kwamboka. Mhm. Annelisa Muigai. Ule wa Keroche huyo. Haya, haya, niko nayo bro. Ni jamaa wa Bongo ule. Ben Paul. Noti Flow anauliwa. Juu, mazee yako na mileage deadly. Hey! Haya, Corazon Kwamboka, unaona size ray? Anapigwa yeye kigongei. Very smash. Eh, mbaya. Ule mwingine Annelisa Muigai. Unajua familia iko na pake. Napake ngoma. Mimi ni mtu mfanyi biashara nataka investor, tafadhali Annelisa tuongee. So na moa mbaya sana. So DNG you are saying on national radio yes, that Annelisa Muigai can be your sponsor. She can be my sponsor.
not sponyo, investor. You know, at a level of business, ni kama venye, skia, Shafi, unaona venye Dr. Dre alipatana na watu wa Apple. Uh-huh. Unacheki? So, wakashikana. Iyo ni partnership. Si maneno ya sponsoring, hii ni partnership ya investing. So, technically, tusaidiane kibiashara. Kibiashara. Hebu chezea Kalonji. Kalonji, sasa ni yako ni ya mwisho. Your options are as follows. Joyce Maina, Sarah Teshna, and Brenda Wairimu. Joyce Maina ni ule wangu? Joyce Maina ni ule alikukata. Uko chonjo? Joyce Maina, Sarah Teshna, na Brenda Wairimu. Hey, wake wote ni warembo, bro. Hakuna mtu amechapa. Aniza wa wote watatu? Zi. Okay, Joyce. Jesse huyo na mchuja huyo. Hey, thank you. Kwa alichuja best yama usawa. Alonje, thank you very much. You're very loyal. But Jesse hako sawa. Esra huyo na mari. Alafu Brenda na igonga nikiondokea. Okay. Eh, utakutana na Juliani pale mbe. Kini unajua waliachana sasa. No, either way. Single mothers need love. Juliani is never bringing his music to Kalonji anymore. Aya, kwa hivyo kila mchua mpata kumikumi. The scores at the moment is 20-20-20 to the red team and the blue team respectively. We'll be right back as we jump straight into the fan zone.